sielewi naweza kutumia fungo gani kufungua moyo wa mke wangu uliojaa maumivu na hasira juu ya kitendo kama kile. Ni aibu na ni ajabu sana. Labda nikukumbushe kitu kaka. Kuna kipindi ulishe kuhisia nafsi yangu. Na naomba hii nafasi nihusie nafsi yako leo. Unajua panapotokea ugomvi nyumbani, mtafole huko wote au kamkosea mke wako, na ule mke wako ile swala kalibeba likaonekana la kawaida tu, basi fahamu wewe mwanamke hakupendi. Lakini kwa picha ambayo nimeiona pale siku ambayo tunatakiwa tufuturu, inaonekana dhahiri shairi shemeji Suhaila anakupenda. Plaza, anakupenda sana shemeji Suhaila. Swadata kabisa. Huko sahihi. Huko sahihi. Lakini angalia uzito wa tukio na jambo lilivyo. Inaniuma sana. Nitatumia njia gani au mbinu ipi ya kumrejesha mke wangu awe kwenye fomu ambayo stahiki? Ukiangalia siku ile futuru hatujafuturu. Paka saizi ninavyokuambia ni siku ya pili. Hajanywa maji, maftari yapo yamekaa tu na mauji. Nitamwambia nini yule mwanamke? Kiukweli bro, labda nikuambie kitu kimoja. Shemeji Suhaila anakupenda sana. Anakujali. Anafanya mbinu zake zote. Yaani kama ni somo kafaulu, unajua. Kama vitengo vya somo, shemeji Suhaila kiukweli anakupenda. Kwa sababu anafanya kile linalowezekana uheshimike kwa watu majirani. Pasi ananyoosha kanzu. Ukitoka asubuhi unaonekana smart kwa ajili yake. Wapi unafeli bro? Kiukweli bro, umemkosea sana shemeji Suhaila. Usinikatae na usiniache kwenye swala kama hili. Hamna mtu mwingine ambaye anaweza kunisaidia kwenye tukio kama hili. Leo hii wewe ukiwa mbali na mimi, unadhani nani atanielewa? Yeye amekasirika, wewe unikimbie. Ni kweli utu wake nimeuvua. Kwani ni mtu ambaye ananipikia chakula, ananifulia, ananiogesha, ananipa kila kitu ninachokitaka. Kama ni mahaba, mtoto kajaliwa. Hamna ninachokikosa. Lakini kwa nini nafanya anasa ambazo zinamkatisha tamaa, hasa kipindi kama hichi cha Ramadhani? Ama kweli remote haiwezi kugandisha barafu. Ila juu ya yote hayo, mimi naamini ataisha tu. Ya, mimi naye ni ndugu. So ndugu wa kuchangia kwamba baba tofauti mama tofauti. Mimi naye ni ndugu, baba mmoja mama mmoja. Sasa nikisema nikukatae itakuwa ni uongo. Ila kila nikifikiria ili swala kulisolve nashindwa tuanzie wapi kaka? Tumemkosea sana ule mwanamke. Tumemuuzi. Anafunga sisi hatufungi. Sawa. Mimi nakuwa promise tutasaidiana katika hili. Yeah. Hivi ni maisha gani mnaoishi hapa mtaani? Majirani wote hapa wanajua nyinyi mnafunga. Mnavaa vizuri lakini kumbe mnadanganya. Ni bora hali yani mngeacha tu kufunga kuliko kudanganya. Na Mwenyezi Mungu hapendi vitu kama hivyo. Yaani kaka huwezi amini. Ni mara 10 ya mimi kuliko yule ndugu yangu. Ila blaza ushangai. Mimi nafunga. Unajua kwa nini nikwambia nafunga? Mimi nakuja kwako hapa na kunywa soda tu. Au kuna kitu kingine unaona nachukuaga hapa kwako? Eti kuna kingine ambacho unaona mimi nakuja hapa kuchukua kwako zaidi ya soda tu? Mimi nakazia. Yaani kuanzia Ramadhani ya kwanza mpaka hili 12 ambapo tupo. Ni sawa, uko sahihi unachokisema. Lakini haujui kama unamkosea Mungu. Yaani mwanadamu unamdanganya. Lakini Mungu ndo anayejua kile unachokifanya. Wewe na blaza wako wote mko hivyo hivyo. Sasa blaza Kimaka, ngoja nikufungue masikio. Sikutegemea kwamba muda ule wa maakuli wa kufuturu
kama brother angeharibu. Nilitoa pesa yangu kumpa shemeji akafight kuhusu mpango wa iftari kwa sababu yeye alienda kuharibu mambo yake huko mengine. Kwa kuja kufuturu shemeji anakuja kukutana na naniliu bangi. Hakukulika, hakufanyika chochote. Ugomvi wake. Lakini ndio maana nasema hivi, asiyefunzwa na mamae hufunzwa na ulimwengu. Nadhani mnachotafuta hapo ni kufundishwa na ulimwengu, kwa sababu yani kitu cha kuambiwa kwamba mmekuta na bangi, unadhani mwisho wa siku inakuwaje? Kwa lazima muwe makini. Umenielewa? Mimi blaza yako namuelewa, lakini hebu jaribu kuongea naye myatengeneza ya mambo. Shauri yenu. Mambo. Poa, habari? Safi mzima. Mzima. Ndio saumu. Nzuri. Kama tulia hapa saumu kali. Hamna, nimeona tu nje nipongee watu hapa nje. Kila siku nikipitaga hapa, waga na kwa tu umekaa hapa. Natoka siku ya kwanza nilipokuona, nitokea kuvutiwa na wewe. Kiufupi nakupenda. Kaka, mwezi wote mtukufu uone hata aibu kumtongoza mtu. Kwa sababu ni mwezi wa Ramadhani au? Ramadhani hii kaka. Hata aibu uone. Naomba unielewe dada, naomba uniamini. Au naosema na maanisha, nataka nikuoe kabisa. Mnaoje wewe mwezi wa Ramadhani unatongozaje kwanza? Mwezi mtukufu huu unatongozaje mtu? Kweli tena naongea haya yanatoka moyoni kabisa. Baba yuko ndani, kwa naomba uondoke. Akikuta hapa itakuwa shida. Tafadhali kaka. Mimi nakuelewa ila sema wewe ndio unataka kunielewa. Na babako akija hapa ndio itakuwa vizuri. Nitamwambia kabisa nataka nimuoe binti yako. Nishamwambia itawezekana. Naomba uniache. Anachezea bahati, mwezi mtukufu anapata mume. Naambia anaondoka. Haya. Mwisho wa siku anasema atolewe, wanaume wa kuoa hamna. Tunajitokeza kama hivi, wanatudharau, wanatumaanishi. Sawa. Mapenzi ni nafsi mbili zilizopendana kukubalia niana raha sana. Na ukweli ukiwa dhahiri mkitazamana mioyo kudundana hata nyota kufanana la sana. Ila maumivu hujaga hivi mkitukanana mkishagombana maipa chansi nafsi ya jirani inaweza jenga au kubomoa. Hivi haujui hawani mwenzako umeniacha tabani. Inaniuma zaidi, penzi moto limekuwa baridi, umekuwa gaidi, nini haya maumivu ya mapenzi yatapita, nipone nisahau, yatakwisha. Halo. Kwani wewe unatembea kama bata au? Yeye nakupa dakika 3 tu na kusubiria hapa ufike. Haya. Japo maumivu sio kidonda na mimi moyo wangu utapoa. Nimeumia ila kile mwenzi konda. Wewe kuna nini baby? Kuna nini baby? Wewe wakutoa miguu yako hapa na kwenda kumtongoza yule binti wa mzee nani kule? Wewe hujielewi wewe? Iko kilichokuwasha wewe mwanaume na kutoa hizi mbaliga zako na kwenda kumfuata yule binti nini? Mimi nani yako kwanza, hebu niambie.
Wewe ni mpenzi wangu. Mimi ni mpenzi wako? Ah, iko kilichokuasha ukaenda kule nini? Mimi nilikuwa napiga naye tu story za mapenzi pale, mkuta kakaa. Ama kweli hii ni shida kuduguza. Unapigania story za mapenzi? Ndio. Kwa mimi yani sina maana, ni jitu tu nimekaa. Unaenda kutongoza mwanamke mwingine kule, sieti? Lakini mtongozi hajanikubalia. Mungu wangu. Kwa mimi sina maana kwako tena. Hamna, nakupenda wewe. Yule mimi nilikuwa namtania tu. Hivi mtu kweli anataniwa kwenye mapenzi? Mtu anataniwa kwenye mapenzi? Mtu utamtania kumuomba hela, bwana naomba hela, naomba kile, lakini unamtania kwenye mapenzi, angekukubalia? Sasa sikiliza, nakwambia yule mzee wake akipata taarifa wewe unakufa. Ni mchawi. Tuache. Maana yani ushanichosha. Nina shida hapa na hela. Nipe 2000 tu kanunue unga na mboga, dagaa pale nikapika, utakuja ule nyumbani. Ulivyoniambia una shida nijua una shida ya kijola. Kijola? Hapana. Kama una shida ya nanili, hela ya unga, nijiongeze ngoja nishanunua. Uko humu? Hebu nipe basi mimi nitanguliege nikapike. Huko kuna unga na kuna dagaa. Bora hata ulivyonunua mapema. Haya basi utanikuta nyumbani. Ila wewe. Hii ndio shida ya kuwa na wanawake wabuze. Muda wote wanaweza kuchambana. Naomba kikuta mboga za majani, nikienda kule kazi ninayo. Wewe. Yaani mwezi wote mtukufu hujafunga jamani. Yaani mimi kila mwanaume alikuwa anatokoza nilikuwa namkataa nikiamini mume wangu jamani muaminifu mpenzi wangu, lakini kumbe wewe ni kobe, unakuja huko unajificha tena unajificha dukani. Kweli? Hivi ukoje lakini wewe? Kwani sio muaminifu? Ramadhani yote hii Baby, mpenzi. Nisikilize basi kidogo mpenzi wangu. Na maana uliruhusu maumivu moyoni niumie. Let me stay away. Wenda jikaze kidogo mwenzako nizoe. Kunipenda we. Na maana uliruhusu maumivu mwenzako niumie. Let me stay away. Acha nijikaze mwenzako mwisho siku nizoe. Naomba nisikilize. Kiukweli siko na nia ile ya kunywa mapema ile ya mchana pale. Lakini ni shetani tu mpenzi wangu. Naomba tuweke sawa haya. Mimi nakupenda bado. Nakupenda kweli kipenzi changu. Eti, nisamehe. Mimi bila wewe tena siwezi ishi. Eti, unaniacha mimi mnaenda kwa nani? Mimi ndo nakupenda mpenzi wangu. I swear. Nakwambia sina mwingine zaidi yako. Sasa nisamehe mpenzi. Sitaki kukuona. Ondoka kwetu. Sitaki kukuona. Hivyo ni aibu mwezi mtukufu wote wa Ramadhani hujafunga umeenda ukapa dukani unakunywa. Ondoka kwetu. Nisamehe mpenzi wangu. Amini kwamba kulifanya kosa si kosa, ila kosa kulirudia kosa mpenzi wangu. Nakwambia sitolifanya. Sitafanya mpenzi wangu. Nakwambiaje, nyanyuka uondoke. Sitaki kukuona, ondoka. Kwanza mimi naye basi tuachane. Sitaki kuwa na mahusiano na wewe. Sitaki. Sasa nitaenda kwa nani? Nitaenda kwa nani mpenzi wangu? Ni wewe tu moyoni mwangu na ndo nakupenda. Haki ya Mungu nakwambia nakupenda mpenzi wangu. Nisamehe tuweke sawa, niruhusu tuweke sawa. Mimi siwezi kuwa na mtu kama wewe, yani mwezi wote mtukufu watu wamefunga tu. Ondoka. Sitaki kuona. Hivi haujui hawani mwenzako umeniacha tabani. Inaniuma zaidi, penzi moto limekuwa baridi. Umekuwa kaidi, mimi chanzo cha usaliti. Haya maumivu ya mapenzi yatapita, nipone nisahau, yatakwisha. Haya maumivu ya mapenzi yatapita, nipone nisahau, yatakwisha. Japo maumivu sio kidonda, na mimi moyo wangu utapoa. Nimeumia ila kile mwezi konda,
dua nyingi na kuombea. Maana mapenzi ni mfano wa jali, inapotokea uweze kupona, hata kama ukisema ujadhali, hapo huwezi jua lini itatokea. Hivi mke wangu umemwona hapa? Mke wako katoka midafani ya mchana hivi na shangazi kaja hapa. Hivi kuna shida kwani? Hapana, hakuna shida. Haya ni mapito tu, naamini yatakwisha tu. Haya ni mapito tu, mapito tu. Kila siku majanga yaishi, kila siku kisanga viishi. Mimi hey, Inna lillahi wa inna ilaihi. Huu ni msiba juu ya msiba. Tumepanga jeshi vizuri tukapambane ili tuweke mambo sawa, lakini cha ajabu tunayempambania hayupo. Ninavyoongea hivi, shemeji yako kule nyumbani hayupo, kabeba kila kitu cha kwake na mlango umefungwa. Sasa kuniambia kwamba blaza umemuuzi tena shemeji? Tulishapanga toka kule kwamba tukitoka mguu wangu mguu wako kwenda tukaeke kikao, haya masuala tuyamalize. Sasa unaponiambia umefika nyumbani shemeji hayupo na amebeba kila kilichokuwa cha kwake, ameondoka, atakuwa ameenda wapi? Lakini mimi na wazo, umejaribu kumtafuta kwenye simu? Hilo wazo sikuwa nalo, wala sikuwaza kabisa kupiga simu. Nilichowaza cha kwanza ni kuja kwako ili kuona, je, una chochote unaweza kunisaidia? Lakini kama linaweza kafaa kweli, tupige tuone, je, amefika kule nyumbani? Maana kusema ukweli nimemkosea na ni mengi sana ambayo nimeyafanya machafu. Laiti kama angekuwa anayajua yote, basi sijui tu. Hata mimi moyo wangu unanisuta. Mimi ni shehe mkubwa ambaye nakubalika hapa, naswalisha misikiti mingi, nafungisha ndoa, lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani nimekuwa nashindwa kustamiri. Basi mimi nafikiria pigie simu. Halo mama. Sorry. Salama tu mama. Samani mama. Nilikuwa nahitaji kuuliza, hivi mwenzangu amefika huko? Maana nimefika hapa nyumbani simuoni, nimejaribu kupiga simu yake apokei, na ameondoka na vitu vya kwake ambavyo vinamhusu. Hajafika. Maana nilikuwa nimejaribu kumpigia alitoka hapa, lakini usijali mama, hakuna shida wala usio na shaka. Mambo yote yatakaa sawa.
Hamna tatizo mama, usijali. Haya. Haya sawa. Naambia kule nyumbani hajafika. Yaani shoga yangu, wanaume sio watu kabisa yani. Yaani sio watu kimaanisha kwamba ni wanyama, sisimizi au kitu gani? Sio waaminifu. Yaani jana naenda dukani, namkuta ni mpenzi wangu hajafunga, anakula pale mchana kuope dukani. Haki. Hasa kufunga wewe unavyojifanya na huo ustazati wako, kila mtu anakuepo hivyo. Wewe vipi? So kila mtu anajua kufunga. Kuna dharura dada mjini hapa, changamka. Wewe. Basi binti wa Kiislamu wewe naona support ujinga, kwa hiyo unamsupport. Sasa mimi na Uislamu wapi na wapi? Wewe. Haya ni mapito tu, nami ni atakwisha tu.